the DJ. Nipe kengele. Nipe kengele. Tell the DJ. Nipe kengele. Zungusha hiyo kitu kwa. Zungusha hiyo kitu. Unajua siku hizi demu yangu ananiitanga prison ward. Niulize kwa nini? Kwa nini? Jumi mpatia kamiti. Zungusha hiyo kitu. Tell the DJ. Nipe hiyo kitu. Nipe hiyo kitu. Tell the DJ. Nipe hiyo kitu. Energy Radio.